majina naitwa Sofia Wamaitha Mwangi. Mimi ni mwalimu kutoka shule ya Ngabune Technical Training Institute. Huko tuko na courses mingi, tuko na wanafunzi tumeleta hapa. Ndio wakuu wajiunganishe na kazi za majuu. Tumewafunza, they are well skilled. We are the best institution and well equipped in Meru. We have so many equipments. For example, in hospitality and institution management, which is our center of excellence. Then we have automotive engineering, building technology, electrical engineering. And then we have ICT, business, and so many other courses. So our students are well skilled. Our motto, we say, technical skills for self-reliance. Meaning, when they get these skills, as they go out there, they will be self-reliant. My name is Clinton Bundi from Kabune Technical Institute. We do offer short courses and also long courses such as food and beverage section. We have cosmetology, fashion and design, automotive and mechanical engineering. We have electrical engineering and also building engineering. The trade fairs for courses. My name is Patricia Wairimu, a student at Mkabune, a trainee at Mkabune Technical Training Institute, pursuing beauty therapy and hairdressing level 6. I'm here kutafuta kazi ya maju, yeah, and my expectation is that nitapata. I know I'll get and perfect my skills when I get that job. Hi everyone, my name is Lilian Angelo, doing diploma in accounts at Kabune Technical Training Institute. I'm so happy to be part of these deaf scholar jobs. I thank our PS Ushin Jogu for empowering youths wakuja wafanye kazi uko maju. We are so happy. I'm also here to give thanks to the PS Roslyn Jogu, yeah, for coming up with this program to enhance the, to empower the youth out here. Yeah. Yes. Nezaambia kila mtu mwenyako huku inje ya skate tu inje hivo. Neza kuja wafanya driving. Kuna languages kama Germany, Chinese, French. Hata low cost, affordable cost mtu anezafanya. Na kendo kwa majuu weze kuongea, kucommunicate juu. It's very important juu. Sisa kena majuu bila kujua kuongea itakuwa ngumu. But sisa ukikuja shule yetu, tukuonyesha vile utasoma na kila kitu. So wengine wenye wana ini skill wanaweza kuja shule yetu. Kuna catering, kuna beauty, electrical, kadha. Wanaweza kuja ufanye, at least wakue na skill. Tunashukuru sana kwa serikali. Itusaidie sana tuweze kuwork majuu. I'm very, very well and skilled person. Naweza work anywhere, nikiwekwa place any, mimi nitafanya kazi hapo. Na nitashukuru sana. Asante sana.